Kama kuna mambo ambayo bila shaka wananchi Yanga wamevutiwa na kocha wao mpya Pedro Gonçalves, raia wa Ureno, ni pamoja na ukweli kwamba yeye amekuwa na uzoefu sasa wa kucheza mechi za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, lakini pia amekuwa mnyumbulikaji sana juu ya mifumo yake ya kucheza kulingana na mpinzani. Lakini la tatu ni juu ya timu zake kumiliki sana mpira. La nne ni juu ya uzoefu wake kuongoza wachezaji wenye wasifu mkubwa, wasifu wa juu. Vyote hivi ni miongoni mwa sababu ambazo bila shaka zimewafanya Yanga wampe nafasi yeye ya kuwa kocha wao mkuu, sasa akitoa nafasi iliyoachwa na Robin Falls, raia wa Ufaransa. Huyu Pedro Gonçalves mara ya mwisho kabla ya kutoa Yanga alikuwa akifundisha timu ya taifa ya Angola, tena kwa kipindi kirefu kuanzia kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2025 mwezi wa 9. Ilikuwa ndio mechi yake ya mwisho kuiongoza timu ya taifa ya Angola katika ile michuano ya kuania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, ambapo mwisho wa siku akaachishwa kazi. Ni kwamba timu haikuwa na mwenendo mzuri, na hasa katika ndoto zao za kwenda katika fainali za kombe la dunia 2026. Sasa huyu Pedro Gonçalves ni raia wa Ureno kama nilivyotoka kueleza awali. Umri wake ni miaka 49 kwa sababu amezaliwa Februari 7 mwaka 1976. Kwa kipindi kirefu kuanzia 2019 mpaka mwaka huu kama nilivyotoka kueleza, mpaka Septemba, yani mwezi uliopita, alikuwa akifundisha timu ya taifa ya Angola. Lakini kabla hapo yeye alikuwa mara nyingi ni kocha wa timu za vijana, lakini amewahi kuwa kocha msaidizi katika kipindi chake cha kuwa na fani hii ya ukocha. Pedro Gonçalves akiwa na Angola hivi karibuni kwenye michuano ya CHAN ni uthibitisho juu ya uwezo wake kuifanya timu yake iwe na dominate sana mchezo, inamiliki sana mchezo. Ni kwamba ingawa waliishia katika hatua ya makundi wakiwa katika kundi A pale nchini Kenya, wao walikuwa ndio timu ilikuwa ikimiliki zaidi mpira, tunasema possession, ball possession kwa wastani miongoni mwa timu zote zilizoshiriki michuano ya CHAN iliyoandaliwa kwa pamoja na nchi za Tanzania, Kenya na Uganda hivi karibuni tunatambua, ambapo mabingwa walikuwa ni Morocco. Wao umiliki wa mpira ulikuwa ni 64%, na kwa ndio timu ilikuwa inamiliki zaidi mpira kwa wastani kwa mechi. Lakini sio hilo tu, pasi ilikuwa inapiga pasi wastani wa pasi 434 pa mechi, na kwa ndio timu ilikuwa ikipiga pasi nyingi zaidi katika kila mchezo kwa wastani. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia kile kigezo cha umiliki zaidi wa mpira, timu yake kuwa dominant, hii ni ushahidi juu ya uwezo wake huu. Matarajio ni kwamba mfumo mara nyingi hupenda kutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Lakini pamoja na kwamba ni muumini wa mfumo huu, timu zake hunyumbulika sana kulingana na mpinzani wanayokwenda kucheza naye. Hutumia mfumo wa 4-4-2, hutumia mfumo wa 4-5-1, ananyumbulika sana. Wakati mwingine hutumia mfumo wa 4-4-1-1, kwa maana kuwa na washambuliaji wawili lakini wanaojipanga kwa muundo wima. Kwa sababu hiyo, kunyumbulika kwake kulingana na mpinzani inaweza ikawa ni sababu pia ili wavutia Yanga. Lakini kwa ujumla tu kwenye mfumo wake, kwa mfano katika kundi lao la D la kuania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, ambao kwa ujumla wake hawakuwa na matokeo mazuri na ndio maana akafutwa kazi, huku Angola ikimaliza katika nafasi ya 4 kwenye kundi lao ambalo aliongoza kundi walikuwa ni Cape Verde ambao wameenda moja kwa moja katika fainali za kombe la dunia, wakifuatiwa na Cameroon ambao walikuwa nao katika kundi lao. Wengine katika kundi lao kulikuwa na Libya. Mfumo baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, alikuwa na viungo watatu, washambuliaji watatu. Inadhihirisha jambo lingine ambalo bila shaka Yanga wamevutiwa nalo, uwezo wa kuongoza wachezaji wenye wasifu mkubwa, kwa sababu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Angola, yeye akiwa kocha hata kwenye kuania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, lakini pia kwenye fainali za AFCON zilizofanyika kule nchini Ivory Coast, ambapo Ivory Coast walikuja kuwa mabingwa, amekuwa akiongoza wachezaji wenye wasifu mkubwa sana. Katika mfumo wake ambao hutumia sana wa baada ya golikipa, anakuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, lakini hunyumbulika mno kulingana na mpinzani unaokwenda kukutana naye, jambo ambalo bila shaka Yanga watalihitaji sana kutoka kwake, kwamba ni mzuri katika kujua wapinzani wanakuja vipi ili yeye aende vipi. Mfano moja wapo ni katika mechi waliocheza dhidi ya Mauritius kwenye kundi lao la D,
la kuwania kufuzu kwa fainali zijazo za kombe la dunia zitakazofanyika kule Marekani, Canada na Mexico. Katika mechi hiyo, kwanza alidhihirisha juu ya matumizi ya huo mfumo wake mara kwa mara baada ya golikipa ni 4-3-3. Lakini pili, kuna ushahidi mwingine juu ya uzoefu wake katika kuwaongoza wachezaji wenye wasifu mkubwa sana ambao bila shaka Yanga watahitaji ili kuongoza kina Peudo Pacome Zouzoua kwa kujiamini, lakini pia kuongoza kina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Lassine Kouma na wengineo ndani ya Yanga, kwa kujua kwamba yeye ametoka katika timu ya taifa ya Angola ambako wachezaji aliokuwa akiwaongoza ni wa wasifu mkubwa mno, pengine kuzidi wachezaji wengi waliomo Yanga. Katika mechi kwa mfano hiyo 4-3-3, kwa wastani alikuwa akicheza vipi? Anayekuwa mshambuliaji kinara kwa wastani anakwenda katika eneo hili, ambayo inafanya kuwe na uhakika wa kuwa na mshambuliaji wa kati katika wale watatu anayekuwa mbele. Lakini huyu anayekuwa kiungo wa pembeni kushoto pale kati ana move kwa wastani, anakuja kukaa hapa kati. Wakati huyu anakuwa mishenda pale, huyu anakuja hapa. Lakini kwenye huyu anaonekana anatokea kushoto, yeye kwa wastani anasogea anakuja hapa. Halafu huyu anaonekana anatoka kulia, anasogea naye anakuja hapo. Kwa hiyo kwa wastani mbele kuna kuwa na watu watatu, halafu katikati kuna mmoja. Hao wengine ambao ni 6 kwa wastani huwa wanakaa, huyu beki wa kushoto anasogea hapo mbele kidogo. Yes. Halafu huyu mwingine naye beki wa kati, tunazungumzia Nurio kwa mfano, anasogea hapa katika karibu na eneo la kati akiwa na mwenzake beki huyu wa kati, anasogea hapo. Huyu naye anasogea kwa wastani hapo, ambaye ni beki wa kulia. Hapa tunazungumzia David Kamu kwa mfano katika mechi hii. Halafu hao wengine nao wanakuwa kwa mbele. Kwa lugha nyingine, yes, wanakuwa kwa mtindo ambao ni kama bakuli fulani hivi, bakuli fulani la kuhakikisha mashambulizi ya kushtukiza hawayapati, lakini wanaposhambulia hawa mabeki wa pembeni wananyumbulika kwa kwenda kuwa kama viungo wa ushambuliaji, nao kama viungo wachezeshaji, kama playmakers. Kama mpira uko kulia, manake huyu beki wa kulia ndio anaenda kuongeza mapana ya uwanja, kupiga cross ama kupiga v passes. Wakati huo hao wengine nao, hawa waliopo kati ambao kwa wastani wanaonekana wako nyuma, wachezaji 6, lakini wanaposhambulia wengine nao wanaenda kuongezeka pale kati, huku hao wengine 4 wanakuwa tayari washasogea karibu na lango la wapinzani. Mpangilio ambao mwisho wa siku huifanya timu yake kuwa na wachezaji wengi wanaposhambulia wanaofika 5 kwenda juu kulingana na shambulizi husika. Ni kwa wastani ndo inacheza namna. Kwa hiyo Yanga wanajihakikishia kuna Gonsalves, maana yake wana uhakika wao wanakuwa sio watu wa kupaki basi, wanamiliki zaidi mpira, wanashambulia kwa idadi kubwa, na kwa sababu ya aina wachezaji walionao kikosini, wanaamini watakuwa wanapata fursa ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, kutatua tatizo lililotokea katika msimu uliopita, ambapo kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A, Yanga mechi 6 waliongoza kupiga mashuti mengi, kwa wastani mashuti 14 kila mchezo, lakini wakifunga mabao 5 tu. Yani kwa ujumla mechi 6 wakipiga mashuti 84, wakifunga mabao 5, goal conversion rate, uwezo kubadilisha nafasi kwa mabao ukiwa ni around 5.9. Lakini ni katika mechi hii ambayo pia inaonyesha juu ya kile nilichotaka kukizungumza, kwamba anakuwa na wachezaji wenye wasifu mkubwa. Kwa maana ipi? Ni kwamba katika mechi hii wachezaji alioanza nao ni golikipa Nebro. Nebro anacheza katika ligi kuu ya Angola, ambapo ni hapa Afrika, pale nchini kwao Angola. Lakini beki mbili alianza naye ni David Carmo, anacheza La Liga, ligi kuu ya Hispania, katika klabu ya Real Oviedo. Lakini beki tatu alianza Eddie Afonso, anacheza Petro Atletico ya pale nchini Angola. Lakini katikati alikuwa na beki Nurio Fortuna, huyu anacheza katika ligi kuu ya Ugiriki. Alipotoka akaingia Pedro Bondo ambaye anacheza katika ligi kuu ya Ureno. Beki mwingine wakati alikuwa ni Jonathan Buatu ambaye yeye anacheza katika ligi kuu ya Ureno. Kwenye hawa viungo watatu hapa kati alianza na Ben Mukendi anayecheza katika ligi kuu ya Ureno. Alikuja kumtoa akaingia Maestro ambaye yeye Maestro anacheza katika ligi kuu ya Uturuki. Katikati alianza kapteni Fred anacheza katika ligi kuu ya Uturuki.
Alafu kiungo wa pembeni kulia katika wale watatu alianza Shaw anayecheza katika ligi kuu ya Uturuki. Alipotoka kaingia Ben Jetu. Jetu anacheza Ureno katika championship ya Ureno. Tunaweza kusema hivi. Huyu ni mchezaji ambaye hivi karibuni amepata deal la kwenda Ureno akitokea katika klabu ya Wiliete. Siku chache kabla ya kucheza na Yanga katika mechi yao ile ya raundi ya awali ya kuania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika wale watatu katikati anaanza Milson. Milson anacheza katika ligi kuu ya Serbia. Ni nafasi ambayo pia huwa anaweza akampanga Mabululu anayecheza katika klabu ya Al Ahly Tripoli. Lakini upande mwingine kushoto katika wale washambuliaji watatu alianza na Mbala Nzola anacheza katika Serie A, ligi kuu ya Italy. Alikuja kumtoa akaingia Zini anayecheza katika ligi kuu ya Uturuki. Kwa upande wa kulia yupo Manuel Benson anayecheza Swansea. Swansea ishawahi kucheza katika ligi kuu ya England. Kwa hiyo unaweza kaona ni wachezaji ambao wengi wanatoka barani Ulaya kwenye klabu wanazochezea. Katika mechi hii ukiondoa Edi Afonso, ukiondoa Neblu ambao wao wanacheza Afrika. Wengine wote katika mechi hii walioanza wanacheza nje ya Afrika. Na huu ni mfano tu, lakini wapo wachezaji wengine ambao hawakuanza katika mechi hii wanacheza barani Ulaya. Jambo ambalo linampa uwezo mkubwa wa kuongoza wachezaji wenye wasifu mkubwa. Yanga matarajio ni kwamba tofauti na Romain Folz ambaye uzoefu wake juu ya kumanage wachezaji wenye majina makubwa haulingani na huyu aliitwa sasa. Sasa jambo lingine kwa Gonçalves kuhusiana na kile ambacho Yanga wamevutiwa naye ni pamoja na kile nilichotoka kueleza juu ya kunyumbulika kulingana na mahitaji ya timu husika. Kwa michuano ya Kosafa hivi karibuni alitoa ubingwa wa Kosafa kule kusini mwa Afrika, ambapo ulikuwa ni ubingwa wa pili mfululizo wa Kosafa. Katika kucheza kwake kwenye hatua ya makundi, wakiwa kwenye kundi B, alikuwa mara kwa mara anatumia mfumo wake. Baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, halafu anakuwa na viungo wawili na viungo watatu shambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja kwenye hatua ya makundi. Michuano ile ilikuwa ukitoka hapo unaenda nusu finali. Nusu finali wakacheza na Madagascar. Ni timu dume, tunafahamu vizuri Madagascar. Akawapangia baada ya golikipa alikuwa na mabeki wanne, viungo watano, alafu akawa na mshambuliaji kinara mmoja. Hii ni mechi dhidi ya Madagascar. Akawafunga mabao 4-1. Madagascar ile unaijua wewe, ambaye ina nyota wengi walioshiriki katika pia finali za michuano ya CHAN. Madagascar ambayo ina wachezaji kwa kiasi kikubwa hawachoki, na Dax ambao kadri muda unavyokwenda huwa wanaongeza kasi. Sasa yeye aliwapiga goli 4-1. Katika finali akacheza dhidi ya Afrika Kusini, akabadilisha mfumo, akacheza baada ya golikipa ni 4-4-2, kwa maana walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Akawapiga 3-0, akatoa ubingwa. Lakini tunakumbuka vizuri pia aliongoza Angola katika finali za AFCON kule nchini Ivory Coast, ambapo mfumo aliokuwa akiutumia mara kwa mara ulikuwa ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Mechi dhidi ya kina Tapsoba, kina Stefan Azizki, akina Bertrand Traore, mastaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika, hususan katika ligi kubwa barani Ulaya, aliwafunga 2-0 kwa mfumo huu, ambapo washambuliaji wake watatu katika nafasi hizi alikuwa tunatambua vizuri, alikuwa ni Mabululu. Upande mwingine kulikuwa na Gerson Dala. Halafu katika miongoni mwa viungo alikuwepo Estrella kama unakumbuka vizuri, lakini upande mwingine alikuwa na Gilberto. Washambuliaji wake watatu walikuwa ni Mabululu, Gerson Dala na Gilberto. Walishinda 2-0. Ni katika kundi ambalo walikuwepo wao, walikuwepo Burkina Faso, walikuwepo Algeria, walikuwepo pia Mauritania. Wao wakamaliza kileleni. Wakenda hatua ya 16 bora, wakacheza na Namibia, wakawafunga 3-0 kwa mfumo huu. Robo finali wakacheza dhidi ya Nigeria, wakatolewa kwa kufungwa bao 1-0. Nigeria iliyojaa mastaa wanaocheza soka la kulipwa nje Afrika, wengi wao barani Ulaya, kiwemo kina Victor Osimhen. Kwa hiyo huyu ndiye Pedro Gonçalves, ametua ndani ya Yanga. Kwa ufupi tu nilichotoka kuelezea ni juu ya kuwasimamia wachezaji wenye wasifu mkubwa, mifumo kunyumbulika kulingana na mpinzani anayekutana naye, lakini vile vile juu ya umiliki wake wa mpira katika kiasi kikubwa cha mechi zake, lakini vile vile ni kupiga pasi nyingi, soka la kuvutia, soka sambusa, huku akipata matokeo. Lakini kuna changamoto zake. Tunakumbuka vizuri, ingawa alifanya vizuri kwenye kundi lao walilokuwa mpaka na Algeria, ambayo kwenye kundi lao kwenye finali za AFCON ilimaliza mkiani, yeye akitoka nao sare 1-1, lakini akiwafunga Burkina Faso. Kocha Pedro Gonçalves
kuna changamoto zake pia. Aweza kacheza soka sambusa, soka biriani, halafu mwisho wa siku matokeo wakati mwingine yanakuwa hasi. Jambo hilo anapaswa kulifanyia kazi anapotua Yanga, kwa sababu naonyesha kwa mfano kwa wastani ameshaongoza mechi 64 inaonekana katika baadhi ya vyanzo tangu aanze kuwa kocha mkuu katika timu za wakubwa. Kwenye mechi 64 hizi Gonçalves ameshinda mechi 23, hizi win. Halafu ametoa sare mechi 22, draw. Amefungwa mechi 19, hizi amepoteza, loss, ambazo kijumlisha ndipo hapo unapata 5, unapata 64. 4 hapa 1 3 5 6, mechi 64, ambao kwa wastani ushindi hapo unaweza kaona kwa mechi 64 ni around ni asilimia 36, sare ni asilimia 34, halafu kufungwa ni asilimia 30. Wastani huu sio mzuri atakapotua Yanga, na hasa kukumbuka kwamba mtangulizi wake Romain Folz katika mechi rasmi alizoiongoza Yanga ameshinda 4, ametoa sare 1, amefungwa 1, ile alofungwa dhidi ya Silver Strikers. Juu ya namna anavyocheza kocha Gonçalves, yeye kwa alikotoka anahakikisha kwamba timu inamiliki zaidi mpira, inacheza mpira wa kufurahisha, lakini matokeo ni muhimu sana. Atakapotua Yanga lazima aboreshe hilo. Changamoto nyingine ni kwamba ukifuatilia rekodi zake tangu aanze kuwa kocha wa timu za wakubwa, haonyeshi kuwa na uzoefu wa kufundisha kwenye michuano ya klabu ya CAF, ndio ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho, kwa sababu amekuwa na timu ya taifa ya Angola. Hilo ni la msingi kwake, kwamba anatoa katika klabu ya Yanga ambayo sio timu ya taifa, ambako wachezaji wale wa kiwango bora wanaocheza Ulaya, pengine rahisi kuelekeza baadhi ya mifumo yake ndani ya Yanga. Pengine anaweza kukutana na changamoto baadhi ya mifumo yake kwa baadhi ya wachezaji. Hilo lazima ajipange nalo kwa matarajio kwamba atafanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako faida yake kwake ni kwamba kwenye michuano ya mtoano ameshakuwa na uzoefu, kwa sababu alikuwepo katika finali za AFCON. Lakini matokeo mabaya katika michuano ya CHAN hivi karibuni, kwenye kundi ambalo walikuwa na Kenya, walitoa sare ya 1-1, huku Kenya wakiwa pungufu kuanzia dakika 21 katika mechi ambayo wao Angola walitangulia kufunga bao dakika ya 7, lakini Kenya wakaja kusawazisha na mwishowe mechi ilisha 1-1, huku wao wakicheza wakiwa na idadi kubwa kwa dakika nyingi za mchezo. Ni miongoni mwa mambo ambayo bila shaka kwa Yanga atapaswa kuyafanyia kazi kuboresha matokeo, maana Yanga ina mipango mirefu katika ligi kuu Tanzania bara kwa nia taji la 5 mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 5 mfululizo, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako watataka wafike mbali zaidi. Ni mambo ambayo anapaswa ajipange nayo, maana kwenye michuano ya klabu kama ligi kuu Tanzania bara ni marathon, ni michuano mirefu, sivyo alivyozoea katika timu ya taifa ya Angola, ambapo michuano mbalimbali haina mechi nyingi kama ilivyo katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo mechi huwa ni 30 ligi kuu tu peke yake, na anatua wakati Yanga ikiwa imeshacheza mechi 2, bado mechi 28, Yanga ikiwa na mafanikio makubwa katika ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ya ndani ikiwa kombe la shirikisho la benki CRDB kwa misimu 4 mfululizo. Ni changamoto kwake kuhakikisha anaendelea kuwapa raha mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, na kutimiza kile ambacho management ya Yanga itahitaji kutoka kwake, ikiwamo kudumisha kile ambacho ameshakifanya katika misimu 4 mfululizo. Hayo ni baadhi tu ya mazuri, changamoto ambazo kocha Pedro Gonçalves anakuja kukumbana nazo katika klabu yake hii mpya ya Yanga. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.